kama paka nasi ni daholinu. Yesu ya jaini ye, ema shuhuli ya anu ya wasi na kaya kamba benzi. Kabro salamu lelo kwezi, mamie nukaya, mfaraba ni daholinu. Uhoda. Kundu hamruza almarhum baraka hali. Kundu hamruza isa hasani. Inde ni dahona suweri wa hali. Kundu hamruza sufambaye na Aunge kwezi ilifana na vangu hata nchujo kando ya na mashuhuli. Warambia rijeri mnikeni ya hadithinu. Mukawanza ufanyi shuhuli. Wasinzembeza kalamu. Zama la humaili. Mbajo wasulisha khaire kamwa benze. Naledaho Luhanuza Ahmad Alaki. Naledaho Luhanuza Isa Hassan. Wafikiana hanlola. Zio utima khaire kamwa benze. Walambia ukaya lelo juma wa mparani vana wambia ni halisiyo nana mfumbini kato fanya jeleo kunamiza isa sangu. Namio muhimu ni msaha unikwezi hata njuka ukazo mnungu hangu bahangu hanifa mshila. Sijuanza mniwe fatiha vanu ni hatse ni hatu nyungwe ni hatu kamba benze isa sangu ya kiarma shuri ni kamba benze. Sijuanza mniwe fatiha yuvane kamba benze. Abunge kwezi. Mfumbini nga joto esiyo. Ejoku nga abo, nga joto sida zende zakara. Kweso yonu mdungo wona nikuwa nambi yeni. Salamu alaikum. Nasinjiyo mbamwe kamba benze, isome asini. Kabula ya ema fundi, wajore mkashi ni bayo nende mbabe ya hao msidu wa moha. Nga rahambi abo meteo. Namkwezi. Kwa hundu mjirazaliwa, kairaba harlo venu shiana. Ndiyo. Asungu ujari paru wa shule, rambi wa shule na mnainu. Ijaya wa ndele arumezi tendwa. Ngaritza orinja arumezi tendwa arfanya shuhuli, shilia wa Abdu Hassani. Banga wa mwotusha wa mchengo eni. Riju wa botasi, siluwa nduza Abdu Hassani bae. Na suwa urugeni. Hende hafunguze rongowo. Zibako mkode ni hao. Womfano wa meteo. Na. Au zibako mkode na mwasi. Wajawa hea mri. Mba wa uroveni wa ba shuhuli dingu. Na wala ufungu kode kujari nke shuhuli. Yomonsi. Na rinkiwe mashuhuli ya mji. Eza honda ni huni zuza zubeiri ne mgrebe umpara huni. Sheza honze. Abdu Hassani. Adi Hassani. Hata Isa ikwada kuda ununu wa joka huja. Na mze zubeiri. Watilenge ufungu kode. Wa uhansizi ya naona engineeri. Na mbaba Thuma ni amara mbae zuku wangu. Mbrudi mwambakana wa uroveni yende zao. Zenungwe zisonai. Zami mtu kusuarifu, za usuarifu na msuarifu. Sheza hatu za mji na mrinke, mwonekarisea, wajuenda zao singa wangutuwa himatipani. Yonde mwonsi. Yezabi hili, shuhuli mjini, karasima nadamu ya paru umba, yanzi wano ule mwonsi tu. Hauka mtume alayhi salatu wa salamu, ya wakweli, ya rumane kweli ni mungu, ya tukana kinyume na mananya, hatuwe wanuandu zae wa mzaya, ya kwa jwa mbao mji, ne kabila zote tu. Aini manadamu wa suhana wa mre mao. Shao sojuli hani. Woku wa ehwa. Rinja shuhuli. Emrumto mtanabai kangu minyo shuhuli. Na mumbelo shamsi mbame. Mjama mbakaya. Vala mze madi ya minyamu. Swamele mina mze madi ya nduzangu. Vala mwasinge bani. Mwasingu minyo vala mze madi nge bani. Swamda ingu minyo. Shimeji wangu mze wa hangu. Vala alifamba inge bani. Na mchawa. Emrujo kana nguri minyo. Lionje mazauro mene bani zujowele wa inamnayu. Ngari lao. Aundana mbashaka. Na mbibenulie chamsende mdonongona. Mambia mdazangu hatu ya naramata. Kabala alu kaza. Na bala hundo kuminyo we selimani wa ulongundani. Awo we sumala ulongundani. Nika mambia ni hapa. Anusori benushia. Nisori fangu. وَالسَّلَامُ عَلَيْهِمْ حَتَّى يَلْقَوْنَ رَبَّهُمْ وَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ
Thank you.
I'm going to go to the hospital.
Hai.
Samahani,
Ibrahim Abdallah. Sono direttore. Shindini.
Geda. Manzisani. Zahajula Bajini. Kwabani. Oh. Suwani. I'm gonna go to the hospital.
Sikar nahum rancik.
Ah, karna humrati. Jamrati karna humrati mzazi baraka. Ha. Nyezi mbuna jai nyezi siwa sila heri kamuwa mweze karna ugundishiwa. Karna ugunda karna ugundishiwa. Ramangara gazija. Ramangara gazija. Gasiwa. Ngabo aya ido harumu mushahafu namba kunu twa iriya twirindi jana hayi haina nyunye chohe uhaze ndio za hayi ngabo moya shingazi jatse na bingwa baukaya bomboula ulingana na shehi cho abo ngeye bijabani hajimu ya hamji wa urobeni na shwa urobeni mjembi hawo msi wahe mwana wa rahmata hasani wa sauda wa msa wa mwabili waheze mbe za karamu za hahe leho lelo mtumtami kula wadhami harazima siwa za zahahe harazima wa mabani haa mtipia wa juliva uge jala rili beso titi ya kambwazo hajana riali zihi mengo mirandaru na zine ya jabi ho msiwa hahe lelo ya he karamu ya he mwana hahe rahmata hasani yone mana na mdia nukaya huku twa iri ya tuiru mdija na hai hii hai nanyu ni yoto heu hae kwenye yoto hae kwa ishirio ya uwa uwa mana mana mshwa isa hasani nangone nangone alikoni nangone wataadi yone mana mana mshwa isa mbazi andalo kabati kabati mdongo ya hamba lelo kabuza wa hamba shati lelo Na mkai lali, bau kati msongo, wangu wala mwanzo wa rohe. Jika uja tekeleze wa msi, wa mabasi, wa hemana hae, sauda wa msa wa mwavidi. Lelo ya mtinje karamu ya hae, zijua udumu zitimu. Riziwa na hezi barakata mwavidi. Zenu wana nyawati pia. Wa maala rasuli ila lbala humbi. Marhaba me. Kwa mjau ishile mapesa hani heli mtu kakini. Wadatu wa mjiri alzikuni. Shabab wa mjira lisi shiri.
Thank you.
kuwachalize unajali kwa kwatuwa na mimo roa uwa kiti kwaza za saudata kumasuka saudata kumabani saudata basi vanu leo de juma inikata ikazi wao goswelo na siwaza zao hedilisha gauri jiwa uzero za hatu ni mwana na hatu uraka umutaji ya maha na maha ya rishidi ya gasina furaha gasina furaha kwa umopeli gasina furaha ya hatu wako mwana wana I'm not.
Karifanya karima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum salam. Watukufu, wazalendo, waheshimiwa. To sana salamu za zahani. Asante sana, wajazakallah. Sirumiwani, mwanashe wa uroveni. Nende da hulu hamza mbaraka hadi na banaida hadi. Naisa macheke. Amina. Amina, mi sa fatto.
na kusiano. La cartola mafura, la cartola sambi, la cartola zio. E la mafocata.